serikali ichunge kwanza. Isije ikaanza kuharas watumishi wa Mungu, wachungaji, kiholela holela, kwa sababu ya mtu moja. Kanisani hakuna utajiri. Hamna utajiri. Sasa kama kuna watu ambao wanatajirika kanisani, hao ndio wanahitaji kuchunguzwa. Ningependa kushukuru kwanza wote ambao mmefika hapa ili tukaweze kuweka mambo kuwa straight ambayo yanaendelea. Bila shaka hakuna yeyote ambaye yuko katika taifa letu ambaye hajahuzunishwa na yale ambayo yanatendeka pale Shakahola. Kila mtu amesikitishwa na hayo mambo. Na ni muhimu tunapoyaongea tukaweze kuyaongea jinsi ambavyo yanapaswa kuwa. Kwa sababu kitu ambacho kinazungumzwa ni kusema ya kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Paul Mackenzie ni mchungaji. Na yeye ana mchungaji wa kanisa. Yeye mwenyewe amesema na kinywa chake ya kwamba si mchungaji. Yeye amesema na kinywa chake ya kwamba si mhubiri. Alikuwaga mhubiri, alikuwaga mchungaji, lakini sasa si mchungaji. Sasa kile ambacho kinasababisha kila mtu amuite mchungaji, hicho ndicho ambacho kinanishangaza. Najiuliza ni nini hiki? Na nikitazama nyuma, kuna watu wengi ambao wamezuka, kuna watu kadhaa, sio wengi, lakini kuna watu kadhaa ambao wamezuka na majaga, ambao walikuwa ni wachungaji. Na wamegonga headlines. Katika kugonga headlines, huyo mtu anasababisha kanisa lote lilaumiwe. Kwa hivyo jambo mtu moja akifanya kosa, kanisa lote linalaumiwa. Sasa hapa kila mtu anazungumza kuhusu kanisa. Na huyu jamaa si mchungaji. Kwanza tuelewane pale ya kwamba si mchungaji. Alitangazwa na wachungaji wa Malindi. Wakasema ya kwamba hawana uhusiano naye. Na yeye mwenyewe akasema na kinywa chake aliacha kuhubiri. Kama mtu ameacha kuhubiri, si kushindwa, ameshindwa. Si mchungaji. Kama daktari ameshindwa kutibu watu, si daktari, ameshindwa. Kwa hivyo kwanza kabisa, na nyinyi pia watu wa magazeti, naomba mkaweza kurekebisha hayo ya kwamba huyu mtu si mchungaji. Na kwa hivyo jina la kanisa lisiharibiwe kwa sababu ya mtu moja. Katika nchi yetu kuna sheria. Kuna sheria. Hizo sheria zifuatwe. Mahali ambapo yale ambayo amefanya akamatwe, apelekwe kotini na koti ifanye kazi. Tuna ushahidi kutokana na wale wachungaji wa Malindi ya kwamba mara kadhaa ameshikwa, amepelekwa kotini, anaachiliwa. Ameshikwa tena, anapelekwa, anaachiliwa. Anashikwa tena, anapelekwa, anaachiliwa. Ni kitu gani kinamfanya aachiliwe? Anaachiliwa namna gani? Na mbona anaitwa mchungaji na kaachiliwa? Inawezekana pawe pana agenda nyingine ambayo inatoka mahali ambapo sijui. Agenda ya kuharibu kanisa. Agenda ya kufanya kanisa lionekane halifanyi kazi. Kwa sababu kanisa linatua uhai, linalete uzima, linalete amani, linalete upatanisho. Sasa huyu wa mauaji ni muuaji. Ashikwe, ashtakiwe kama muuaji. Na sisi kama kanisa tunalaani hayo matendo ambayo ametenda. Tunayalaani kabisa. Mtu kama huyo hastahili kukaa katikati ya watu. Anastahili akamatwe, atumbukizwe korokoroni, akaage huko hata wakifanya investigations. Lakini hali ya bail, kila mara, na bado anazidi na kuendelea. Na sasa hata ukimsikiza, utasikia ile arrogance ambayo ako nayo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu anaona kuna mahali ambapo ataenda, atapiga chenga, aachiliwe. Mimi naomba wale ambao wanahusika, serikali na polisi, ya kwamba mchukue hatua ambayo itasababisha huyu mtu kujuta na kulipa yale ambayo amefanya. Lakini muachane na kanisa, muache kuingilia kanisa, muache kuingilia wachungaji. Wachungaji ni watu wameitwa na Mungu. Wa Archbishop Anthony Muheria kutoka Nyeri, ya kwamba
utajiri wote wa wachungaji ufanye uchunguzi. Labda unaunga mkono ama? Umewahi kusikia usemi wa kizungu ambao unasema as poor as a church mouse. As poor as a church mouse. Kanisani hakuna utajiri. Hamna utajiri. Sasa kama kuna watu ambao wanatajirika kanisani, hao ndio wanahitaji kuchunguzwa. Wachunguzi wa huu utajiri wako uliipataje? Ulikuja namna gani? Hiyo ni ingine. Lakini sasa unajua hata hiyo kutoka kwa Askofu Muheria imezuka kwa sababu gani? Kwa sababu kuna jamaa anaitwa Mackenzie ambaye amejiita mchungaji. Okay? Kwa hivyo agenda iliyopo huenda isiwe tu ni Mackenzie. Agenda iliyopo ni kanisa liingiliwe. Kwa sababu haiwezekani mtu tu anazuka tu mwizi ama malaya alafu inasemekana ni kanisa. That is not, hiyo ndio inaitwa prejudice, na hiyo tunakataa. Tumeona watu ambao wanajitanisha na mtu kama Yesu na Mungu mwenyewe kama Yesu atongare. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hayo? Unajua Yesu alisema ya kwamba kutakuwa na manabii wa urongo. Hiyo manabii wa urongo Yesu alisema watakuwepo. Hata siku zake, nyakati za Yesu, nyakati za wanafunzi wake, palikuwa na manabii wa urongo. Na wanadanganya watu, watu wanawafuata kwa muda. Wengine wanapotelea pale. Kwa hivyo hawa ambao wanajiita Yesu, wengine wanajiita Jehova, wale washirika wanapaswa kuelewa maandiko ya kwamba hakuna Mungu mwingine. Hakuna Yesu mwingine ni yule. Pengine Muspanyola anaweza kuchukua jina Yesus. Lakini sasa Mkenya anainuka ati mimi ndiye Yesu. Na Wakenya wengine ati wanapanga laini wanafuata yeye, tunafuata Yesu. Maandiko inasema katika Hosea 4 na mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. My people perish for lack of knowledge. Kama unafuata mtu anajiita Yesu ama anajiita Yohana Mbatizaji, mtu anakaa anasema ngoja kwanza nizungumze na Yohana Mbatizaji. Yohana sema nisikie. Ati mimi nazungumza na Elijah sasa. Elijah zungumza nisikie. Usioni upuzi mtupu. Na kila mtu yeyote yule unapaswa kuelewa ya kwamba maandiko hayakubali mtu kuzungumza, mtu aliye hai kuzungumza na wafu. Kwa hivyo naposema ya kwamba anazungumza na Elia, anazungumza na Yohana Mbatizaji, na tunajua ya kwamba walikufa, hapo pana kasoro pale. Mwende kwa Kikuyu, sasa hivi Mackenzie ni mmoja amejitokeza, na tumuona mwovu, na pia kuna Mackenzie wengi sana ambao wajaweza kujitokeza. Na sasa hivi kila mtu anajitokeza kumkemea. Labda ujumbe wako kama bishop ni upi, wao Mackenzie wengine ambao wamejificha na pia kwa wafuasi wao. Wale Mackenzie ambao wamejificha wajitoe. Kwa sababu tunazungumza kuhusu uzima. Kuzima maisha ya uzima wa milele. Unaweza kujificha tu kwa muda. Lakini baada ya muda utagunduliwa. Kwa hivyo yangu ni kuwaeleza wale ambao kama wewe ni mchungaji na umekuwa ukidanganya watu. Unawaambia nyinyi tu ndio mmeokoka. Nyinyi tu ndio mnaenda binguni. Wewe tu ndio unasikia sauti ya Mungu. Wale washirika wanapaswa kufahamu na kuelewa ya kwamba hapa pana kasoro. Kwa sababu ukitaka kujua nabii wa urongo anasema ni mimi peke yake. Mimi ndio nazungumza na Mungu. Hakuna mtu mwingine Mungu anazungumzia dunia hii, ni mimi. Ukisikia hiyo ujue hapo pana kasoro na utoroke. Kwa sababu hawatakosa. Hata wakifichuliwa na wajifichue, bado patakuwa na wengine. Kwa sababu ni neno la Mungu lilisema watakuwepo. Labda serikali ichukue hatua gani kwa hao Mackenzie? Kwa sababu pia saizi tunaona matelevisheni, makanisa yanafungua, zingine ni ya kuibia watu, panda mbegu nini. Serikali ichunge kwanza. Isije ikaanza kuharas watumishi wa Mungu, wachungaji, kiholela holela. Kwa sababu ya mtu moja. Kwa sababu wakianza kufanya hivyo, kusumbua watumishi wa Mungu kwa sababu ya mtu moja kiholela holela, ghadhabu itakuwa ni kwao. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna sheria katika Kenya hii yetu. Zile sheria zifuatwe. Kama ni fulani ambao ana shida, afuatwe huyo. Lakini wasirundike watu wote pamoja. Washirika wetu wamefundishika neno.
Hivi sasa niko na mkutano hapa wa wanawake kutoka dunia yote ya Kenya. Wako hapa viongozi na tunafundisha neno. Kwa hivyo kila kanisa linapaswa kufundisha watu wao, wafuasi wao neno la Mungu, ili watu wasimikwe katika neno na sio katika hisia. Katika hisia ama emotions, feelings. Na hiyo ndio shida yetu ambao tuko nayo. Ya kwamba wengi wetu tunafuata emotions badala ya kufuata neno la Mungu. Na Yesu alisema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Baba. Na hilo ndilo neno ambalo linahitajika. Unajua tulipoanza hili jambo la umbrella bodies, palikuwa na umbrella bodies kadhaa. Lakini watu walianza kwenda pale kwa registrar. Watu wanaungana watu watano, wanasema sisi tuko na umbrella body yetu, inakuwa registered. Wengine wanashikana, wanaenda pale, hii ni umbrella body yetu, inashindikana. Lengo lilikuwa nini? Lengo lilikuwa kwa wale ambao walikuwa wanafanya registration, ni kwamba wapunguze nguvu za Evangelical Alliance of Kenya, wapunguze nguvu za NCCK, kwa sababu watu wakiwa wengi, wana nguvu zaidi, kama vile walivyofanya na NAT. Wakagawanya NAT, kuna secondary na wa primary, ili wapunguze nguvu zao. That is what is going on. Hiyo ndio imekuwa ikiendelea. Lakini ni muhimu ya kwamba kila kanisa liwe chini ya umbrella body. Na hiyo body iwe recognized. Ili jambo kama hili ikitokia, hatutashughulikia huyo mtu, tunashughulikia hiyo umbrella body. Na hiyo umbrella body inaweza kumuita huyo mtu na ishughulike, na iseme hapana, hii tuachieni, hii tunashughulikia. Na tunashughulikia vilivyo.